na madamu anapeleka mtoto wake form 1, yani mtu anatumia pesa yake inaisha, baada mwanzo wa mwaka anaanza kujikuna kichwa akipiga nuru. Maana shetani alimbeba kwa huu mzimu wa Krismasi akatumia hela vibaya. Huyo ninakataa kwa jina la Yesu, sema amen. Huyo nakataa. Mtoto kama mama atakuwa wakati wa Krismasi, ni mtoto wa yetime, wakati watu wanasherehekea, wanasalimiana kanisani, na kwa hivyo